Nimeshachoka. Huko kwetu. Nikile kwa ndanganya. Uswazi mama huko kwetu jamani. Tuvumiliane hapo tu. Eh? Mapenzi ni vumiliana. Na mimpenzi Amna basi mimi kubebe. Bebe on bebe mimi. Sasa nishindwe mimi kukubeba mama. Kwenye mapenzi lazima nifanye tu. Na mimi sitaki kulalamika. Ngoje. Nishike vizuri. Sasa. Sasa mimi nikushikaje? Nishika tena. Aba Mimi kwambia yake mdomii kwambia utaumia. Kawaida. Okay, umia. Sasa sijaumia. Mimi nikwambia. Ah na. Basi njoo kubebe mimi. Hivi jamani. Njoo. Ah! Mapenzi mubashara.